Mwaka wa 2021. Mtazamaji, mwaka bado mchanga huu. Sijui mipango yako ni ipi, malengo yako ni yepi na maazimio yako ni yepi ndani ya mwaka 2021. Zungumza nami kwenye mitandao yetu ya kijamii. Natumai kwako kwema, lakini mtazamaji, ikiwa ni siku ambayo pia bado vile inaendelea kushuhudia zile mbio ama ile mihemko ya wanafunzi kurudi shuleni. Mtazamaji, yapo mengi tuliokuandalia jioni hii leo, lakini usiondoke, tupate vidokezo kisha narudi nikupe taarifa kwa kina. If somebody has no money in his account by Thursday, let that person look for me. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ametangaza kwamba shule za umma kote nchini zitapokea mgao wa pesa kufikia Alhamisi wiki hii. Wanafunzi kote nchini waendelea kurejea shuleni, huku uchunguzi ukibaini kuwa sharti la kutokaribiana ni jinamizi kwa walimu wakuu. We had a very productive meeting this afternoon with the two levels of government, and I can authoritatively say that we might have a white smoke tomorrow. Na chama cha wauguzi nchini chaashiria huenda kuna matumaini ya kuafikiana makubaliano na serikali ili kukomesha mgomo unaoendelea. Na mtazamaji, karibu. Mie niite Kamche Menza, anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Lucy Mwaura. Mtazamaji, kumbuka unaweza kuzungumza nasi kwenye mitandao kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Twitter @KBC Channel 1 na @Kamche Menza. Vile vile unaweza kufuatilizia taarifa zetu kwa njia moja kwa moja kwenye mtandao wa Facebook na pia YouTube, na vile vile tovuti yetu ya www.kbc.co.ke. Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Moja kwa moja kwa taarifa yetu kuu ni kwamba Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kuwa shule za umma kote nchini zitaanza kupokea mgao wa pesa kufikia Alhamisi juma hili. Amesema kuwa tayari serikali imeweka pesa hizo kwenye akaunti za benki za shule mbalimbali tangu Jumatatu wiki hii. Haya yanajiri huku walimu wakuu wa shule wakiibua wasiwasi kuhusiana na kucheleweshwa kutolewa kwa pesa hizo, wakisema itakuwa changamoto kubwa kutekeleza kanuni za kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19 shuleni bila pesa hizo. Walimu wakuu wana wasiwasi kwamba huenda wasiwahakikishie wanafunzi usalama wao katika kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19 kutokana na kucheleweshwa kwa mgao huo. Walimu hao wakuu wametoa wito kwa wizara hiyo kutoa pesa hizo haraka iwezekanavyo kwa usalama wa wanafunzi. Wakati tunaosha pale mikono asubuhi na hata wakati mwingine wakitoka kwa choo, watoto wanachukua muda mrefu sana kuosha mikono kwa sababu ya washing hands. Hizi facilities, they are not enough. Hata hivyo, kilio chao kimesikika huku Waziri wa Elimu Profesa George Magoha akisema kuwa serikali tayari imeweka pesa hizo kwenye akaunti za benki za shule mbalimbali tangu Jumatatu wiki hii. So the money was released simultaneously depending on which bank. Don't waste your time on this one. Depending on which bank, perhaps if you bank with KCB, which is the main bank, it will reflect today. If you bank with any other bank, give it 1 or 2 days and the money should be available. Waziri ambaye alizuru shule kadhaa katika kaunti za Nyeri na Kiambu alisema kuwa huenda pesa hizo zikachelewa kidogo kutokana na taratibu za kawaida za benki. Wakati huo huo, Magoha amewatahadharisha walimu wakuu dhidi ya kutumia vibaya pesa hizo. So this money belongs to the children and God will punish you severely if you even smell the smell of the money. I believe that it's not so much the amount of money that government gives, but more so how we use the money and apply it to where it is required. Kadhalika aliwaonya walimu hao wakuu dhidi ya kuwasajili wanafunzi katika shule ambazo tayari zina msongamano wa wanafunzi. At Toy Primary School, there are empty spaces. They don't want to go there. Before you bring the question back to us, help us to solve it, because you can. We said we shall admit you according to our own guidelines. Ujumbe huo ulikuwa ukitolewa katika kaunti ya Kajiado, huku katibu wa elimu ya msingi Dr. Belio Kipsang akiwahimiza walimu na wanafunzi watii kanuni za usalama kuhusiana na janga la COVID-19. Our national
command center is already functional, and officers from the various stakeholders have already been posted. We have somebody from TSC, Ministry of Interior, Ministry of Health, Ministry of Devolution, Ministry of Transport, and all our critical stakeholders, so that we can have a single point of source of information. Na akiongea katika shule ya sekondari ya PAG Lodwar katika kaunti ya Turkana, katibu mkuu mwandamizi katika wizara ya elimu Mumina Bonaya aliwaonya walimu wakuu dhidi ya kuwafukuza wanafunzi walio na malimbikizi ya karo. And we are also appealing to the parents not to abandon the school completely, because this child would want to be fed. So if you leave a head teacher with 1,000 students, those are 1,000 mouths to feed. What will he do? It will be difficult. So I think this is one issue that is a bit delicate. It requires understanding from both parties. Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba wanafunzi kote nchini wameendelea kurejea shuleni siku ya pili tangu ufunguzi wa shule za humu nchini. Hata hivyo, uchunguzi umebainisha kwamba sharti la kutokaribiana ni jinamizi kwa walimu wakuu ambao wamelazimika kutafuta mbinu za kuhakikisha linatimizwa. Changamoto hiyo pia imedhihirika katika shule za malazi, ambapo ongezeko la wanafunzi kutoka shule za binafsi huenda likasababisha msongamano kwenye mabweni. Shule nyingi za upili humu nchini zilifunguliwa rasmi leo, siku moja baada ya shughuli za masomo kurejelewa. Baadhi ya wakuu wa shule waliotarajia kupata changamoto ya kutimiza sharti la kutokaribiana waliweka mikakati mbalimbali. Katika shule ya upili ya Jamhuri jijini Nairobi iliyo na wanafunzi 1169, hema zimewekwa ili kuhakikisha masomo yanaendelea ipasavyo. So averagely we have about 2-3 classes with over 50. So those are the ones we are seeing if we can be able to split them and put them in tents. Katika shule ya Dr. Rebiero mtaa wa Parklands jijini Nairobi, madarasa mawili yamejengwa kukidhi hitaji hilo. Mahala ambapo tumeita dining hall pia tutakwenda kwa kama darasa. Mahali ambapo kulikuwa na library kidogo tutakwenda kama darasa. Hata hivyo, tatizo la kutekeleza agizo hilo katika mabweni bado linasalia kitendawili. Wakuu wa shule pia wanatarajia idadi ya wanafunzi kuongezeka kufuatia kufungwa kwa baadhi ya shule za binafsi kutokana na janga la COVID-19. So there are requests we started getting last year, okay, towards the end, and we have told them to come back on Thursday to just look at we assess the situation, because we can only have additional students where there is space. So if there are also a few boys who may have wanted to go elsewhere, we'll be able to know that by tomorrow. Shule nyingi zimeanzisha mipango ya ushauri na saha kwa wanafunzi kabla ya masomo kuanza. Leo tulikuwa tunajaribu kueleza yale ya msingi kuhusu ugonjwa huu hatari wa COVID katika shughuli ya guidance and counseling. Some of our boys were doing manual works. I know others were in the quarries, others were doing matatu business, they're in town, others were doing business, so they're already used to getting money. So it's important we bring them. There are cases of our students who lost loved ones through COVID-19 or other issues, so we must also counsel them to come back and know this is part of life. Idadi ya wanafunzi waliorejea katika shule mbalimbali kufikia sasa inakisiwa kuwa 80%. Very many have come, including day scholars, and we want to thank the parents for the good effort they have put in to bring their children back to school. Shule ya msingi ya Waso katika kaunti ya Isiolo inakadiria kwamba takriban wanafunzi 200 bado hawajarejea shuleni. Shule hiyo iliyopokea madawati 70 kutoka Wizara ya Elimu haina mifereji ya maji. Pia wengine wametoka hapa kaliloketi kwa sababu ya mashida yale yalikuwa wakati wa COVID. So kuna hizo changamoto na wengine wameenda hata shule zingine. So kuna hizo shida, lakini wale wengi percentage kubwa by Friday watakuwa wamekuja. Katika shule ya upili ya Gosheni iliyoko katika kaunti ya Makueni, matangi ya maji yaliwekwa ili kupata maji ya mvua. Kwa sasa wakuu wa shule wanaendelea kujizatiti kubuni mazingira bora kuhakikisha masomo yanaendelea ipasavyo, huku masharti ya kudhibiti COVID-19 yakizingatiwa.
Haya, tufululize hadi kaunti ya Baringo ambapo mamia ya wanafunzi katika kaunti hiyo hawajaweza kurejea shuleni kutokana na athari za ongezeko la maji ya ziwa Baringo. Shule 15 zimefungwa baada ya maji kufurika humo, huku wanafunzi wa shule ya msingi ya Loruk wakihatarisha maisha yao kila wakati wanapovuka ziwa hilo lililosheheni mamba na viboko ili kufika shuleni. Wengine wanalazimika kusafiri mwendo mrefu ili kufika shuleni humo. Ni taswira tofauti kabisa na hali ilivyo katika maeneo mengine humu nchini, ambapo mamilioni ya wanafunzi wamerejea shuleni miezi 9 tangu zilipofungwa ili kudhibiti msambao wa COVID-19. Hali katika kaunti ya Baringo ni ya kutamausha. Hali hii iliyosababishwa na ongezeko la maji ya ziwa Baringo imefanya safari ya kutafuta elimu katika eneo hili kuwa ya hatari mno. Wanafunzi wa shule ya msingi ya Loruk wanalazimika kupambana na hatari ya mamba na viboko wanapokwenda shuleni. Hippopotamus wako wengi hapa na crocodiles pia wako, na pia kuna nyoka ambaye ni hatari. Kwa hivyo tuko na changamoto ya kwamba maisha ya watoto iko katika hatari. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Luka Kandie anasema ni wanafunzi 31 kati ya 300 pekee waliorejea shuleni kufikia sasa. Hilo ni boarding. Bweni la boys imeweza kupepwa na maji, na tunatarajia, tulikuwa tumeahidiwa na serikali kwamba watatupe fedha tuweze kujenga temporary dormitory so that tukiendelea kujenga ile permanent kwa ile new site ndio tunangojea. We have given 10 million shillings each to one of them to start the process of, first of all, you have to identify new land and proceed with the rehabilitation. Who have moved to other schools and were small, they have been given 4 million shillings around Baringo to ensure that the children are comfortable. Idadi ndogo ya wanafunzi wanaojizatiti kufika shuleni kila siku wanalazimika kulipa nauli ya shilingi 60 kuabiri mashua inayowavusha ziwa hilo. Wale wanaokosa kulipa nauli wanalazimika kusafiri mwendo wa kilomita 5 kufika shuleni. Njia ile walikuwa wanapitia kama shortcut imefunikwa na maji na inabidi wasungukie kama kilomita 5. Ndio imepidi mimi nimejitoa kama mzazi kusaidia watoto kufukisha kutoka ngambo ile. Shule kadhaa ikiwemo ile ya mseto ya Lake Baringo imefurika, huku maji yakizagaa ndani ya madarasa na kwenye uwanja. Shule ya msingi ya Ngambo imehamishwa hadi eneo la Seriani lililoko mwendo wa kilomita 10, ambapo wanafunzi wa darasa la 8 wanalazimika kusomea darasa moja na wale wa chekechea. The peoples whose parents have moved to this place now could access the school. But those parents, peoples whose parents have not moved, remained at a place called Sindan. So when you are teaching class 8 and the PP1 are making noise there, then it becomes a great challenge because the objectives of the lesson cannot be achieved. Wanafunzi wanaosomea chini ya miti wanashindwa kumakinika katika masomo yao kutokana na jua kali pamoja na kuwepo kwa mbuzi na mifugo wengine kwenye uwanja huo. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1. Na mtazamaji, kutoka Baringo tuangazie masuala ya usafiri, ambapo mamia ya wanafunzi wa shule za upili waliokuwa wakisafiri kurejea shuleni walikwama katika vituo mbalimbali vya mabasi katika miji mbalimbali humu nchini baada ya wahudumu wa magari ya uchukuzi ya umma kuongeza nauli. Baadhi ya wanafunzi walioandamana na wazazi wao walielezea hofu kwamba huenda wakakosa kufika shuleni kwa wakati ufaao huku masomo yakirejelewa humu nchini. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa kwenye kituo cha mabasi cha Tirum jijini Nairobi. Wanafunzi waking'ang'ana kuabiri magari machache ya uchukuzi wa umma yaliyokuwa yakihudumu ili kurejea shuleni wakati wa siku ya pili tangu shughuli za masomo ziliporejelea humo nchini. Ni magari machache tu yaliyokuwepo katika kituo hicho cha magari, hali ambayo wahudumu wanasema inatokana na agizo la serikali la kubeba abiria wachache kwenye magari yao. Hii viti ilitolewa kwa gari, ikakuwa watu badala gari ibebe watu 14 inabeba watu 9. Kwa hivyo ukiona hii gari kwa gari moja inabakisha watu 5 chini kama vile tulikuwa tunabeba bereni. Kwa hivyo gari kibeba 2, tunabaki na gari moja 2.
Uhaba huo ulisababisha ongezeko la nauli. Inaonekana wanafunzi wote wanarudi the same day, na hii imeleta changamoto kubwa kwa wanafunzi na wenye sekta ya magari, sababu magari hayatoshi sababu ya kuweka social distance. Magari mengi yanayohudumu kutoka kituo cha magari cha Tirum usafiri hadi maeneo mbalimbali katikati ya nchi, ambapo nauli kwa kawaida huwa takriban shilingi 400, lakini sasa imeongezeka hadi shilingi 1000. Nimefika hapa nikapata hakuna magari na fare ni times 3. Huwa tunalipa 500 kwenda Ronyenjes, sasa ni 1200. Haya yamejiri licha ya hakikisho la waziri wa uchukuzi James Macharia wakati wa kikao cha pamoja cha mawaziri siku ya Jumapili kwamba serikali imeshauriana na wenye magari ya uchukuzi wa umma na kuafikiana kwamba nauli hazitaongezwa. Hata hivyo, wahuduma hao wanasisitiza kwamba hawataweza kutoza nauli za kawaida wakati huu kutokana na idadi kubwa ya wasafiri. Gari mbili ilikuwa inabeba watu 28, si ni kweli? Sasa tunabeba gari mbili inabeba watu 18. Si unaona inabaki watu gari moja chini. Kwa hivyo kwa gari mbili inabakisha gari moja chini. Kwa hivyo hiyo ndio tatizo tuko naye. Tukaona afadhali sasa hata hivyo serikali waliongeza wakasema train zikuje, juu hata hizo zinasaidia. Hali sawia ilishuhudiwa katika miji ya Eldoret na Mombasa ambapo wazazi walielezea wasiwasi kuhusu hali hiyo. Nashukuru siku ya kufunguliwa shule imefika, lakini sasa twashangaa tumefika town tunazunguka magari yamepanda bei, twashinda watoto tuwapeleke wapi sasa? Sasa magari yamekuwa 3000 kufika tu hapa mali walikuwa naenda na 1000. Hii gari imefika hapa sasa hivi ni number 9 na gari yangu ni number 42. Sasa you can imagine na niko na watoto, tunafaa kwenda Nairobi, wanafaa kurudi shule. Hii imepanda. Niko hata kubuku viti mbili kwa sababu niko na watoto wawili na niko peke yangu. Sasa sasa kubuku viti mbili, itabidi tutune squeeze tukayo kiti moja na watoto wawili. Hapo si haba kwa wanafunzi, lakini bila shaka tutalivuka dhoruba hilo. Mtazamaji, taarifa yake Wycliffe Okech hiyo ambayo imetiwa sauti na Khalid Abdullahi. Tukiangazia masuala ya siasa, ni kwamba viongozi kadhaa wa kisiasa nchini wamemtetea kiranja wa wengi katika seneti, Seneta Irungu Kang'ata, kuhusiana na barua yake iliyozua utata kwa rais juu ya mpango wa maridhiano BBI katika eneo la Mlima Kenya. Gavana wa Machakos aliye pia kiongozi wa chama cha maendeleo Chapchap, Dr. Alfred Mutua, amedai kwamba maoni ya Kang'ata yanaashiria wasiwasi unaoibuliwa na wakazi wa eneo hilo ambayo yanafaa kushughulikiwa kabla ya kura ya maamuzi. Alfred Mutua amesema kuwa hatua ya kiranja wa wengi katika seneti kuzungumzia changamoto zinazokumba mpango wa BBI katika eneo la Mlima Kenya ni ya kijasiri na inafaa kupongezwa. Kiongozi wa chama cha maendeleo Chapchap alisema kuwa badala ya kumshtumu kiranja huyo wa wengi katika seneti, wale wanaunga mkono mpango wa BBI badala yake wanafaa kutekeleza juhudi za kushughulikia masuala yaliyoibuliwa na seneta huyo. Seen not less than 10 governors of the Mount Kenya region come together and say that all is well and that this is just a perception of Senator Irungu Kang'ata. What does that mean? It means that this topic is now at the top of the table. It also means that these governors and other leaders in that region will ensure that BBI succeeds properly. That is good for BBI. Mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Nyeri Rahab Mukami wa Shira alisema kuwa watapinga mpango huo wa BBI wapo masuala yaliyoibuliwa na Kang'ata hayatashughulikiwa na kurekebishwa. Hata ninajua ile kitu ilifanya Kang'ata andike hiyo barua. Jukure Murang'a akienda kujaribu kuongelesha watu maneno ya BBI, anapigwa mpaka na mawe. Waache kudanganya president of this country. Mwambie ukweli kama wanamtakia mazuri. Ndio wajue ni nini wanaweza fanya na ni nini imefanya watu wakasirike. Na juu sisi ndio tuko hapa mashinani. Sisi ndio tunawaambia ukweli. Wakati huo Joseph Simiyu atakuwa mwaniaji wa chama cha Ford Kenya kwenye uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kabuchai utakaofanyika mwezi Machi. Simiyu alimshinda Eric Wanyonyi baada ya kupata kura 70 huku Wanyonyi akipata 32 pekee. Kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula ambaye pia alikuwa mjumbe alimshukuru Wanyonyi kwa kukiri kushindwa. You fought a good fight and as you say, this is not the end
We encourage you to be part of now the journey that begins here. Na vijana kadhaa chini ya mpango wa vijana na uongozi wameanzisha safari kutoka Nairobi hadi Mlima Kenya na kurejea jijini katika kampeni inayonuia kuwahamasisha vijana kushindania nyadhifa za uongozi. Iwapo vijana wataungana wenyewe na wapate kumteua mmoja, hata ana uwezo wa kuingia katika vitengo mbalimbali vya uongozi katika taifa hili, haswa katika uchaguzi ujao na katika chaguzi zingine zijazo. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1. Mtazamaji, kwenye taarifa nyingine ni kwamba muungano wa wauguzi humu nchini umekuwa ukiendeleza mazungumzo na serikali, lakini bado hawajaweza kuafikiana baada ya masaa mengi ya mazungumzo hayo, na kwamba ambayo yamefanyika hivi leo, na wanasema kwamba hawatakubali mazungumzo ambayo hayatakuwa yanahusisha yale matakwa yao, na kwamba huenda wakaendeleza kufanya mgomo wao na kuingia barabarani na kuzidi kupaza sauti zao kwa kuhusiana na yale maswala ambayo wanaendelea kuyapigia upatu. Mwanahabari wetu Purity Museo ameandaa taarifa hii ambayo utaipata kwa kina katika taarifa zetu za hapo saa 3. Kenyans have been receiving our services since 2nd of this year. And we cannot go back into this situation. But if they are not going to give us a way forward, in the next 3 days, we will have no option but to resume the strike, because if then there is no return to work formula, it means then the strike is still on, and then we'll be able to continue with the strike. Authoritatively say that we might have a white smoke tomorrow. We have literally covered everything. What is left is something very small that the government has to consult within itself today, and maybe probably tomorrow there will be consensus within government, and we can, pen and paper can meet tomorrow, and our members can go back to work. Na mtazamaji, katika anga za biashara ni kwamba benki za kibiashara humu nchini zinasema kuwa chamko la pili au la tatu la virusi vya korona litasababisha kupungua kwa shughuli za kukopesha pesa, kwani wengi wa wale wanaochukua mikopo watatatizika kulipa mikopo hiyo kutokana na vikwazo vya kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19. Vilevile mwenyekiti wa chama cha wenye benki nchini Joshua Oigara, hata hivyo, anaimani kuwa kuwasilishwa kwa chanjo dhidi ya COVID-19 humu nchini kutawezesha kulegezwa kwa vikwazo vilivyoko na kuimarisha shughuli za kiuchumi. Kwa hizi na habari nyingine zaidi, huwapa mkusanyiko wa taarifa zetu za biashara. Chamko la pili la virusi vya korona linaloenea katika baadhi ya nchi za bara Ulaya litaathiri zaidi biashara ya uuzaji bidhaa nje ya Kenya, kwani baadhi ya maeneo makuu yakiwemo Uingereza yametangaza kusitishwa kwa shughuli ili kujaribu kudhibiti virusi hivyo. Chama cha wenye benki nchini kinabashiri kwamba chamko hizo mpya humu nchini na kote duniani zitaathiri uchumi wa nchi hii. Chama hicho kimesema kuwa vikwazo kama vile curfew vitaathiri biashara, hasa katika sekta ya biashara ndogo na zile za kadri ambazo huenda zikalazimika kufungwa kutokana na changamoto za fedha. What we're not seeing is the recovery will take longer. So our sweet spot as an economy, when you're growing at 6.1, 6.2%, and all engines are firing, all pistons are firing, that is not happening in my view in the first quarter, second quarter. The only gap I would say for our economy is the crisis, especially the pandemic for corona, keeps. Sometimes you hear new instances, new cases coming through. Na wakulima huko Kiambogo katika kaunti ya Nakuru wananufaika pakubwa kutokana na mbegu za maharagwe zilizoimarishwa kutoka kwa shirika la utafiti wa kilimo na mifugo nchini. Wakulima hao sasa wanaweza kuzalisha magunia 12 ya kilo 90 ya maharagwe kutoka kwa kipande cha ardhi cha ekari moja ikilinganishwa na magunia 7 awali. Aina hiyo ya maharagwe inayoleta mazao maridhawa pia ni maarufu miongoni mwa wateja,
kwani inaweza kutayarishwa na kuliwa katika muda wa dakika 30. Maharagwe hayo yaliyo na kiwango cha juu cha madini ya chuma na zinc kwa sasa yanauzwa kwa shilingi 7,000 kwa kila gunia la kilo 90. Nyota imekuwa maharagwe tofauti na zile zingine kwa sababu kwa kulima inakuwa haraka kuliko hizo zingine. Tena kwa kupika pia inaiva haraka, ukiweka kwa moto haikai kama hizo zingine. Tena kwa tumbo ni mzuri sana na tumbo haina gas. Na hatimaye mashirika ya ndege ya humu nchini yanahimizwa yapunguze ada zao ili kuwawezesha Wakenya zaidi kusafiri kwa ndege na kuzuru maeneo mbalimbali ya kitalii kote nchini. Mkuu wa mauzo na matangazo katika shirika la ndege la Jambo Jet Titus Obogi amesema kuwa shirika hilo litaanza kulipisha nauli nafuu kuanzia Januari hadi Machi ili kuwavutia wasafiri zaidi katika juhudi za kutangaza usafiri wa ndege na kufanya kuwa nafuu. Na mtazamaji, michezoni ni kwamba nahodha wa timu ya Gor Mahia Kenneth Muguna ameelezea imani kuwa Kogalo inaweza kutoa ushindi wa zaidi ya mabao 6 dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria. Gor ilifanya mazoezi yake ya mwisho leo tayari kwa mechi ya marudiano kuwania kombe la klabu bingwa barani Ulaya itakayochezwa kesho ugani Nyayo kuanzia saa 9 mchana saa za Afrika Mashariki. Gor Mahia ina kibarua kigumu huku ikihitajika kuandikisha ushindi wa mabao 7-0 baada ya kucharaza mabao 6 kwa nunge kwenye mechi ya mkondo wa kwanza. Nahodha wa Kogalo Kenneth Muguna aliyekosa kushiriki kwenye mechi ya mkondo wa kwanza alirejea mazoezini na anatarajiwa kujumuishwa kikosini. Yeah, of course it's possible if you see they scored it in 90 minutes and tomorrow we have again another 90 minutes, so it's possible. We'll fight until the end and maybe we'll see what comes out. Wakati huo Tito Okello na Bernard Ondiek hawatashiriki kwenye mechi hiyo kwa sababu ya kugua na jeraha la paja mtawalia. Let me tell you, there's no pressure. I've spoken to the boys and they just want to enjoy the game tomorrow. Of course, it will be very, very important for us, if we can get good results tomorrow. And of course, it will be a very good platform also if we are going to CAF. Then of course, it will give us that opportunity also to prepare more than when we prepared in Champions League. Belouizdad imekuwa humu nchini tangu Jumapili na iliandaa mazoezi yake ya mwisho. Iwapo Kogalo itashindwa, itashushwa ngazi kushiriki kwenye mechi za kuwania taji ya mashirikisho. Frederick Muki, Darubini Michezo. Nayo timu ya chipukizi ya tenisi ya mezani ya humu nchini itaelekea nchini Uingereza mwezi Machi kwa ziara ya majuma matatu ambapo itafanya mazoezi ya kupokea mafunzo kwa udhamini wa ushirikiano la tenis ya mezani la Uingereza. Ziara hiyo itakuwa mwanzo ziara hiyo itakuwa mwanzo wa kuiandaa timu itakayoshirikisha kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola kwenye mwaka wa 2022 nchini Uingereza na pia michezo ya Olimpiki mwaka 2024 jijini Paris. Timu ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 12 itakayoshirikisha wavulana na wasichana 14 itachaguliwa kutoka shule, vilabu na kituo cha Maisa. Wakati wa ziara hiyo nchini Uingereza, timu hiyo itafunzwa na makocha wenye uzoefu ambao pia wataipa nafasi ya kuhudhuria baadhi ya mashindano makuu ya bara Ulaya.
mtazamaji, hapo ndipo tunapokamilisha taarifa za Darubini ya Channel 1 jioni hii ya leo. Hapo awali nilikuwa nimeuliza pengine maazimio yako ya mwaka ni yepi. Kumbuka ndio mkoko umealika maua, huu mwaka ndio umeanza. Haujachelewa kuweka maazimio. Naona hapa Abdul Karim Taraja anasema yeye hana azimio lolote, anachukua hatua moja baada ya nyingine polepole tu. Naye Moreno Campo Junior anasema natumai kwamba corona itaisha ili biashara ziinuke tena. Mtazamaji kwenye mtandao wa Facebook hapa kuna wenye wanasema anatazama kutoka Kariokoo, Dar es Salaam. Mwingine anasema huyu ni Roni Nikodemo, anasema anatazama kutoka Suna Mukuro. Jumbe ni nyingi hapa. Namwona Nixon anasema anatizama kutoka Bungoma, na Brian Bolton anasema anatizama akiwa Mombasa Likoni Shelly Beach. Amenikumbusha kule kwetu huyu. Na mtazamaji, sina la ziada. Mie ni Kamche Menza. Aliyekupeperushia taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni anaitwa nani? Nikumbushe jina hapo. Lucy Mwaura. Kumradhi mtazamaji, anaitwa Lucy Mwaura. Lakini mtazamaji, kumbuka unaweza kufuatilia taarifa zetu kwa njia moja kwa moja kwenye tovuti ya www.kbc.co.ke. Na kuacha mtazamaji mikononi mwa Mariambo aliye na utabiri wa hali ya hewa. Kwaheri. Ahlan wa sahlan popote ulipo jioni ya leo, natumai umeshinda vyema. Naitwa Mariambo. Viashiria vya hali ya anga vinaonyesha kwamba kutakuwa na hali ya ukavu kote nchini katika siku zijazo, tukianzia na usiku wa leo ambapo kutakuwa na hali ya ukavu kote nchini, japo kwa wenyeji wa magharibi mwa nchi tutarajie kuwepo kwa mvua na ngurumo za radi. Hapo kesho asubuhi kutakuwa na vipindi vya jua kote nchini, kaskazini mashariki mwa nchi hadi katika sehemu za ukanda wa pwani, maeneo ya Turkana na Samburu, vile vile hapa Nairobi, maeneo ya kati, vile vile katika maeneo ya magharibi mwa nchi tutarajie kuwepo kwa vipindi vya jua. Hali haitakuwa tofauti nyakati za jioni, kwani kutakuwa na vipindi vya jua vile vile sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi hadi katika maeneo ya ukanda wa pwani, vile vile Samburu, maeneo ya hapa Nairobi, sehemu za kati, japo katika maeneo ya Kisii, Bomet, Kericho, maeneo ya Narok kuna uwezekano wa mvua katika maeneo hayo itakaandamana na ngurumo za radi. Viwango vya joto vitakuwa kati ya nyuzi 36 katika sehemu za Lodwar na 31 katika maeneo ya Lamu, na vile vile Mombasa Voi vitafikia nyuzi 30. Hapa Nairobi vitafikia nyuzi 26, ilhali katika maeneo ya Kisumu vitafikia nyuzi 28. Na basi kufikia hapo natamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tukutane tena hapo kesho palipo na majaliwa. Kwaheri.